Sana. Tafadhali, tafadhali tuketi chini wale wako na viti. Pongezi sana bwana Rigiji. Tumpigie makofi kwa kuongea Kiingereza kizuri. Na nimeona, najua nimesumbuka sana hapa chini. Alikuwa hawa wazungu wakiongea na niuliza huyu amesema nini? Huyu amesema nini? Sasa, na nimemsaidia sana, naeleza huyu amesema hiyo. Sasa amesimama hapa, ameongea tena ile Kiingereza, nikashangaa. Sasa huyu mtu kumbe alikuwa ananienjoy. This is a very special moment in the history of public delivery in our country. For decades, success in relieving citizens of the huge burden of human suffering and financial distress caused by illness has been elusive. The main reason for this is that our health system devoted itself exclusively to the provision of curative services and primary health and gave minimal attention to prevention.